Hello, my name is CJ6. Karibu Computer Graphics Tech. Leo tunakwenda kujifunza color. Jinsi ya kuweka color katika maumbo yetu tofauti tofauti. Kwenye color zipo sehemu tofauti tofauti nyingi. Kwenye color kuna sehemu hii hapa ambayo ina color. Hapa hii ukikuta kuna kimstari kama hiki inamaanisha ni nani? Yaani kwa maanisha kwamba no color. Kwa mfano hile hapa sasa hivi foreground layer fill ambayo ni X ni nyekundu na ndio mnaoiona hapa. Halafu then hii ni margin color ambayo inakuwa inakaa pembeni ya umbo lako. Hata kwenye herufi, kwenye nini inakaa pembeni huku. Kwa hiyo unaweza kusema labda mimi nataka hivi viboma vyangu visiwe na nini? Na color. Okay? Visiwe na margin color. Kwa mfano kama hichi hapa kina color nyeusi kwa pembeni, naweza unaiona kwa mbali. Unachotakiwa kufanya kinachokuwa mbele ndio kiko active. Kwa mfano kama hapa kuna hizi nani button hapa chini ambazo zinakudirect kabisa kwenye hizi color zako. Kwa mfano sasa hivi unaona button ambayo color iliyoko active ni hii hapa. Nikisogeza hapa hii ni gradient. Kwa hiyo nakuwa nacheza na gradient. Nikisogeza hapa inamaanisha kwamba ninafunga color, no color. Kwa mfano nikirudisha hapa unaona kabisa hapa ni gradient na hii nani yangu imebadilika. Na nikiweka gradient kuna baadhi ya properties ziko upande wa pili huku zitafunguka automatically. Au kama isipofunguka automatically kama imejificha hapa, hii ni alama ya gradient na hii hapa pia ni alama ya gradient. Ziko sehemu nyingi sana. Control nani key yake ni G. Kwa kubonyeza G inakupeleka kwenye gradient kama unavyoona hapa. Sasa ukitaka kumanipulate hiyo sasa tools unazikuta pia na juu hapa. Nilikwambia properties zipo nyingi. Properties zipo hapa juu, properties ziko hapa juu zote. Kwa hiyo utakuta hapa kwa mfano zinakuletea properties zote za gradient kwenye hiyo rectangle yako. Kwa mfano hapa unaona hapa kuna color, jinsi ya kuchange color, na pia hapa chini pia kuna color, jinsi ya kuchange color. Kwa hiyo usikalili. Kwa hiyo color naweza nikachangia hapa au nikachangia hapa margin, yani kwa mfano hizi margin huko pembeni. Nikaongeza stroke ya margin. Stroke maana yake kwamba unaongeza ukubwa wa mstari. Kwa mfano kwenye stroke yetu hii hapa nikisema naongeza ukubwa, utaona kabisa margin inakuwa kubwa. Unawazani unaona. Umeona margin hapa imekuwa kubwa pembeni hapa. Hiyo ndio stroke. Kwa hiyo stroke inakuwa na nani hapa na ukubwa. Kwa hiyo unaweza kupunguza ukubwa au kama uhitaji kabisa stroke ukaitoa. Unachotakiwa kufanya ni kuja kwenye selection, hakikisha umetoka kwenye sehemu husika. Na kwa mfano labda uko hapa, uwezi kuedit wakati uko tayari active kwenye labda kwenye tools fulani. Unatakiwa uende kwenye selection ili uweze kutumia vizuri selection zako vizuri. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya, kwa mfano nataka nitoe margin hapa, ninachotakiwa kufanya ni kuja kwenye color hapa, ninairudisha hii mbele. Nilisema kwamba ukibonyeza X zinakuwa zina exchange. Natakiwa hii nirudishe mbele ili niweze kuidisable isiwepo margin. Kwa hiyo nabonyeza X ina exchange. Umeangalia hii imerudi mbele. Kama imerudi mbele, ninachotakiwa kufanya hapa, naenda hapa kwenye hii button hapa chini umeandikwa nani, nabonyeza. Nikibonyeza nani, unaona kabisa huu mstari umeingia mstari mwekundu kwamba no margin color. Na hapa juu ukiangalia kabisa imeshakuja no margin color. Kwa hiyo hizi manipulation inabidi uzielewe. Kwa hiyo ukishindwa hapa, editia hapa. Okay? Kwa hiyo ukiangalia hapa tayari tuna gradient lakini box halina nini? Margin color. Okay? Tukija tutorial inakuja tutajifunza gradient. Sasa hapa tujifunze color, jinsi ya kuweka tu color. Kwa hapa nimekwambia hapa unatoa, na ukitaka kuitoa lazima iwe mbele. Kwa hiyo nikitaka kurudisha nyuma niweze kuarrange color yangu kama kawaida, narudisha hiyo nyuma inakuwa kama hivyo. Nikitaka kutoka kwenye gradient nirudi kwenye color za kawaida, lazima nifanye hii hapa iwe active color, narudisha hapa kama kawaida na utaona kabisa inabadilika na zinakuja tools color za kuchuzi hapa kwa kalamu. Nikitumia hii hapa ya pembeni ambayo ni tools color guide, kuna color guide, kuna aspect nani. Kwa hiyo color hapa nikisema kwamba nabonyeza, na ukiangalia hapa imekuonesha kabisa
kuna no margin color, umeona? Alafu hapa kuna color ambayo ni nyeusi ipo na color ambayo ni nyeupe. Kwa hiyo ukiangalia hapa nikiweka hivi kalamu, kuna kuwa na RGB spectrum ambayo unaweza kaona una select color. Kwa hiyo nikibonyeza hivi inatoa color, nikibonyeza hivi inatoa color. Okay? Nikibonyeza hivi color, nabadilisha color kwa njia kama hiyo. Hapa tunasoma color, kwa hiyo usiconfuse vitu vingine. Okay? Hiki kijitu kama hiki huwa kinamaanisha color. Na ukiweka hapa unaona ni color, lakini color pia iko hapa. Unaweza ukafika hapa mbele, ukaiweka hii mbele kama kawaida nimesema unabonyeza X, au unaweza ukabonyeza huu mstari hapa juu, au ukabonyeza hivi pia. Okay? Nikibonyeza huu mstari inakuwa na exchange, yani una exchange kwamba kipi ambacho kimekuwa disabled kiwe mbele. Kwa mfano huyu margin amekuwa disabled na yuko mbele. Kwa hiyo nikibonyeza hii nahamisha hii disabling na iweka kwenye foreground color, alafu narudisha color kwenye margin. Nikibonyeza hivi nadhani unaona. Okay? Nikibonyeza tena hivi nadhani unaona aka kamstari. Kwa aka kamstari kana disable, kanasaidia disabling tofauti. Lakini ukitaka kuirudisha mbele, issue ni kuclick tu, unaiclick hiyo inakuwa mbele. Na ukisha click una double click, nikidouble click itatokea color picker. Ikitokea color picker kama hii, kuna color hapa zinakuepo ambazo ni HSGB, RGB zinakuepo hapa. Kwa hiyo kama una code unaweza kaziweka, kama hauna unaweza kachagua pia kwa kudrag kama hivi unavyoona na kuresize hapa color unayoitaka. Okay? Unaweza kuresize color unayoitaka, ukadrag, ukatafuta nani unayopenda. Okay? Ukatafuta color unayopenda na ukaklik. Okay, ukiklik okay, inaingia hii color na hapa juu inakuwa ni hiyo color. Pia una double click hapa, ukiona huwezi kuchagua color vizuri, unakuja kwenye color switch. Ukibonyeza color switch unakuta color zote ziko hapa. Kuna RGB na kuna hizi ambazo zinakuwa zina red and green, red, blue, green. Kwa hiyo unaweza kutafuta kwa mfano labda hii kama pinki, ukaklik okay, inakuja hiyo kama pinki. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kuweka color. Kuna aina nyingine pia ya kuweka color, tutasoma baadaye, lakini basic color ni hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya kodi pia unaweza kaona ziingiza. Kwa mfano kama unaona kwa mfano hii kodi hapa, hii kodi hii inamaanisha kwamba ni hii color. Nimeanza na leli hii color. Tutakuja kusoma kodi baadaye za color ili kuweza kusaidia pia. Tutasoma pia hata kwenye Microsoft Office huko. Microsoft Office zipo pia kodi tukiwa tunatengeneza ripoti au tunatengeneza application pia by Microsoft Access. Kwa hiyo hapa nadhani tumesoma color, nadhani hakuna ambacho kimebakia. Labda tunapokuja inabidi tusome jinsi ya kuweka gradient kwenye design yako. Thank you. My name is Swahili 6. Karibu Computer Graphics.